It was a night like no other as Kenya beat Tanzania 3-2 in a thrilling contest on Thursday to seal victory against our southern neighbors despite trailing twice in the match. Kwanza namwambia ndugu atusamee, we are going for war. Hii hatungekubali, na we are going this time, it is time for Harambee Stars. I want to assure Kenyans that we're going to bring African Cup of Nations. Kenya, Kenya, Kenya! Oh, oh, oh. Na tumeona vijana wetu wamepata ile motisha. Na sisi kama viongozi wa Kenya tumejitolea kukuja hapa Kenya bila malipo yoyote kukuja kushangilia timu yetu. Na muona mashabiki wamekuja kwa wingi kabisa. Na sisi tunasema kama taifa mpira Kenya umeanza kuinuka na tunataka tuhakikishe kwamba African Cup of Nations tumeishinda. Kwa very clinical sana. Tunamshukuru sababu najua amefuata maida ya bwana kocha wake na tunashukuru sana ametupeleka mbele Kenya Kenya tuko sawa kabisa. Niliona kama hatutashinda but vile imeisha nimekuwa na moral nikaona Kenya tunaweza. Kwa upande mwingine naweza sema kwamba coach goalkeeper ametuangusha sana. Lakini pia huu ni mchezo. Wamejitahidi, wamefanya vizuri. Ndugu wawili tumekutana tumecheza mpira mzuri kabisa. Sisi kama Tanzania tumefarijika kwa mpira ambao tumeucheza leo na wenzetu. Tumefanya kitu ambacho kimesisimua sana katika inchi ya watu. Matokeo ni kweli tumepoteza, lakini kikubwa ni kwamba tumeonesha mchezo mzuri na nyinyi ndugu zetu mmeshinda, basi sisi tunafurahi. I knew to step up, you know, show character, you know, try and, you know, be the difference. It was a difficult game, honestly. Tanzania played really good, especially in the first half. They were very dangerous. But I think in the second half, we got more better. We dominated the match and we were more offensive. And I think that led to our victory. Everything is possible. When we receive a message of a president of a Republic Kenyatta, he told us, we know you cannot win this tournament, but we want to be proud of you, give your best. I think today, it was not perfect, of course, but we gave our best.